alafu jamaa huyu nafikiri nyumba ya mamake. Amenizoea sana hata simbishi. Mimi kufunga tu mlango. Wewe. Wewe acha nikuambie. Aro. Kitakulamba leo, sawa? Nakulamba na mna gani? Kitakulamba. Nakuja kufunga na mna gani bwana? Unajana nani? Karazi nilikwambia ungoje pesa mimi na baria wewe pesa. Leta pesa. Kwa nini hapa nazikia? Nakuleta pesa. Mimi napatengenezea pesa hapa. Ndani unajaribu kujana. Pesa ikikuja nitapatia wewe. Hiyo mambo imechamuka. Leta pesa. Lakini hapa naona ngoja pesa. Wewe usibishane na mimi. Sisi nikikwambia pesa ngoja nafanga ngoja pesa. Ulipe pesa moto ka nje. Mimi hapa natoka. Wewe masi wewe niambia wewe nitapatia wewe pesa. Nani anafaa kukuja pesa? Nani alikwambia? Nani alikwambia unaishi? Ninakuja kuvuka nyumba. Nani anafaa kuambia unaishi nyumba ya mtu kama kulipa? Mimi hapa natengenezea pesa hapa. Unafaa ulipe nyumba. Hata mimi natafuta pesa. Ngoja nitapatia wewe. Wewe hii nyumba. Ero nakwambia mimi napata pesa. Mimi hapa natengeneza pesa. Ero nilikwambia mkuje pesa nataka. Nitakupatia pesa. Hii nafaa kuja nipatie mimi pesa. Mambo ni mawili. Sasa wewe nataka na mtu. Sasa mambo ni mawili. Ilipe nyumba. Nilamia mimi na kuja wewe unaponapatia bebe pesa. Na nakulipa ni nyumba. Ni hii mtu inakuja kuja pesa. Na niliambia ingoje nitapatia yeye pesa ya nyumba. Na hii hapa na hii hapa na kujua nyamaza. Nikiongea usinijibishane mimi. Ajalipa rent. Hiyo muda yote nikikuja kumtisha rent anaanza kupiga magereza. Wenda ku ni sababu hamna shida lakini niliambia wewe ngoja mimi abanda iko na pesa yake. Inazikia unafanya kuja kupiga kelele kwa nyumba. Hii nyumba nilijenga na pesa yangu. Ni sababu hii biashara. Bana anaambia mimi ngoje kwa nini hapa ndio ngoja pesa. Ni sababu sana kwamba ngoje pesa. Kwani mimi natengeneza pesa hapa. Karo ngoja pesa napatie wewe. She. Sasa si nimepata pesa. Na ingiambia wewe ngoja pesa yeye hapa nazikia. Sawa, ningia. Nikikomea nango je pesa yeye kwa nini hutaki kugoja pesa? Sasa wewe nikuulize. Mimi natengeneza. Kumbe wewe unalipiwa rent na mwanamke. Haina shida na mimi wewe ngoja pesa. Sasa unaniingia na mimi na mmoja. Unaniingia na mimi rent na mwanamke. Kiambia ngoje kwa nini hapa nangoja? Wewe kazi yako ni kukaa kwa nyumba na nilipo. Hamna shida lakini si umepata pesa yako. Na unaniingia. Na una shida hapo kisomo. Kama sio huyu, kama sio huyu. Jana kusua ukaja kwa mimi. Kama sio huyu. Jana na mtu yangu, hii ni yangu na sasa na hii. Yote ni yangu na pesa ni yangu. Shida iko wapi? Ni hapa hapa kama sio yeye. Ero utazikia na mna gani? Ngoja yake pesa na kiambia itapatia bebe. Chini. Nimeshangaa jamani. Yaani siku hizi Masai wanatafuta vitu nzuri hivi. Kama na mlisio rei.